Ninaendelea vizuri. Chakula kinapatikana. Hao ni madaktari wetu mheshimiwa. Ambao wanawashughulikia wale wanapata majeraha. Dawa kila kitu. Lakini pia hapa ndio tunapatumia kwa ajili ya kupokea ni mizigo pamoja na nini sasa inakuja. Wanapokea hapa. Wanapatiwa karatasi za mapokezi za kuonyesha kwamba tumepokea. Inatusaidia baadaye kuja kutambua tumepokea nini na nini. Kwa hiyo mnagawa kwa familia. Familia moja vitu vyenu hivi. Haya, na tunaangalia mheshimiwa rais kule timu ya management ya maafa kwa kusaidia mkuu. Tunaangalia pia kwa hiyo hiyo. Kwa hiyo tunawaeleza hivi vitaenda kwa wale wenye watoto wadogo. Wazee tunaangalia vipi? Kwa hiyo kuna kwa kweli kila mtu anaridhika na ugawaji uko very fair. Hongereni sana. Asante. Lakini pia mheshimiwa jana kwa kuendelea kuboresha hapa tumeendelea pia kutoa chanjo kwa watoto. Watoto ambao wanapata sisi tumeendelea kutoa chanjo hapa. Na mimi jana nilikuja hapa mchana nikaongea na kina mama. Nikaja nikaongea na kina mama hapa. Na tukapeana kidogo vipi dysentery haija. Na msitangaze. Okay.
Jamani hamjambo. Marahaba, poleni sana. Poleni sana na yalotokea. Asante. Yametokea toka juzi, tunajua hasara iliyopatikana. Tumetoka kuangalia huko mambo yalivyotokea na hasara. Sasa kwanza la kufanya ni kumshukuru Mungu. Tumshukuru tu Mungu. Sababu matukio haya ni matendo ya Mungu pia. Hatujui Mungu anatufundisha kitu gani kwenye hili. Tumepoteza ndugu, jamaa, lakini yote ni mipango ya Mungu. Sasa kama serikali, juzi yalipotokea tu tukaharakisha kuja, waziri mkuu alikuwa hapa na mawaziri wote nao hapa wanashughulika, kila mtu kwenye upande wake. Kama mlivyoona mji hali ilivyokuwa sasa hivi, angalau mji unapitika, si ndio? Kumesafishwa nini nini. Kwa hiyo mimi nimekuja kama mkuu wa nchi kuja kuona kilichotokea, na nimekuja kuwaona, kuwapa faraja kwamba sisi kama serikali tuko nanyi. Tuko nanyi toka jambo limetokea, lakini tutakuwa nanyi mpaka tuhakikishe kwamba kila mmoja amekaa pahali anapostahiki kukaa. Lakini tuko nanyi kwa huduma zote ambazo zitatakiwa mkiwa hapa kambini, lakini pia huduma ambazo zitatakiwa mkitoka nje ya kambi. Kama bado kuna huduma zinatakiwa, basi serikali itakuwa pamoja nanyi. Kwa hiyo kwa ujumla mimi nikupeni pole. Tumeona maafa makubwa yaliyotokea, ni msiba wa taifa zima. Wote sisi tunapokea pole kutoka nje, lakini kwa ndani tukaona tuje, mimi kama mkuu wa mji nije kuwapeni pole pia. Kwa ndugu zangu, poleni, tumshukuru Mungu. Tupokee kudra na matakwa ya Mwenyezi Mungu, jinsi alivyotukisia mtihani huu kutupa. Sababu huu ni mtihani Mungu ametupa, basi tupokeeni, tushukuru, na inshallah Mungu atatufungulia njia, atatuonesha vipi tuende, wapi tukae. Kwa ujumla sisi tuko pamoja nanyi, tumekuja kuwapa faraja. Asanteni sana. Mna lolote mnataka kuniambia? Nalotaka kuniambia, labda kambini hapa chakula hakitoshi au kuna nini? Mama, mm, zungumza tu. Maswali machache naomba niulize. Kwa jina naitwa Veronica Mefunya, na ni mama watoto watatu. Mwanzoni jambo lilikuwa lilivyotutokea, kabla halijatutokea tulikuwa tuna maisha yetu ambayo hatukuwa mzigo kwa serikali, hatukuwa mzigo kwa jamii. Sasa hili lilipotutokea, hata tukitoka hapa tunaenda kwa jamii, ndugu, marafiki na majirani, tunaenda kuwa mzigo. Serikali itatusaidiaje? Swali la kwanza. La pili, tuna watoto wanasoma shule, wengine wako shule za msingi, awali, sekondari na vyuo. Wanatutegemea sisi kama wazazi wao, na hatuna kitu hivi tulivyo, watawezaje kuendelea na hayo masomo? La tatu, mimi binafsi na huenda na wengine tumepoteza vyeti vyote vya masomo. Je, serikali itatusaidiaje kwa ajili ya hivyo vyeti? La nne, tuna watoto wetu ambao walisoma level mbalimbali, na huenda walikuwa wanatutegemea au si tunawategemea, na hapo walipo, kama mama nimepoteza mwelekeo na hawajapata ajira mpaka sasa. Mfano, binti yangu mimi alisoma JKT Kanembo, kamaliza 2020, mpaka sasa yuko nyumbani. Na ndio mtoto wangu wa kwanza nilie, ambaye nilikuwa nategemea kwamba huenda kuna kamlango nitakuwa nitapata wa kutokea, lakini mpaka sasa wapo nyumbani. Unatusaidiaje Mheshimiwa Rais?
la nne, la tano, la tano. Sisi jamii ya Hanang ni wakulima asilimia kubwa, na sasa tumepoteza kila kitu. Mwenye hela kapoteza, mwenye mbegu kapoteza. Tunayanzaji haya maisha, na ni msimu wa kilimo, na tunaelekea kwenye kilimo, na hatujui, huenda ni majumba yameathirika, lakini mashamba yapo. Wengine tumepoteza fedha ambazo kwa tunaenda kukodi mashamba. Tunaomba Mheshimiwa Rais utusaidie. Asante. Abashi wako. Sasa ulikuwa na maswali matano kwa sita. La kwanza mpaka la nne, serikali itatusaidiaje? Tumekuwa tegemezi, tunakwenda wapi? Ilo serikali tunalijua, na ndio maana nilisema tuko nanyi kuanzia hapa mkiwa kambini hata mkitoka nje ya kambi. Tumeshapita kuona hali yote ilivyokuwa, sasa tunajipanga kama serikali. Kwa sasa hivi siwezi kukuambia tutafanya 1, 2, 3, 4, 5. Lakini tumeiona hali, niko na uongozi wa mkoa na wilaya, tumewaachia kazi wafanye, watuletee. Kwa hiyo kuna kazi tutakuja kufanya. Lakini tuko na nyie mkiwa hapa na mkitoka nje ya hapa. Swala la vyeti. Vyeti, kwa bahati nzuri kama umesoma Tanzania, TCU, ile taasisi ya vyuo vikuu, unasema tu mimi nilisoma chuo fulani, mwaka fulani, nilisoma masomo fulani. Wakifuata hivyo wanakuta jina lako, wanakupa cheti chengine. Kwa hiyo hayo, kila aliyepoteza vyeti, naomba uongozi wa wilaya muwashughulikie. Kila aliyepoteza vyeti vyake. Maswali ya watoto kwenda shule. Kwa bahati nzuri, elimu sasa hivi hatulipi, si ndio? La kwanza mpaka huko mbele hatulipi, lakini kuna mahitaji ya watoto kwenda shule. Vitabu, uniform, viatu na mambo mengine. Sasa tukishajua idadi ya watoto, basi serikali itaangalia nini cha kufanya. Sawa ndugu yangu. Haya, kwa hiyo jengine ni la ajira. Sasa hili la ajira ni sugu, haliendani na ili lilotokea. Ni swali ambalo liko ajira. Kwa kweli watoto wetu wengi wamehitimu, lakini ajira hakuna. Na ndio maana tunapiga kelele watoto wajiajiri, waende vyuo vya ufundi. Tunavijenga kwa wingi sasa hivi, wakajifundishe, wakitoka tuwawezeshe waweze kujiajiri. Sasa mtoto wako amemaliza chuo, amemaliza shule, amemaliza darasa la ngapi? Form 4. Alafu JKT miaka mitatu. Sasa mawazo ya wazazi ni kwamba mtoto akimaliza JKT miaka mitatu achukuliwe kwenda kwenye ajira ya jeshi au nyingine yoyote. Lakini kule JKT wako wa ngazi tofauti. Kuna wa form 4, kuna wa form 6, kuna wenye vyeti, kuna wenye madigirii. Kwa hiyo hata hivi vyombo vya ulinzi na usalama na wenyewe wanachukua wale wenye sifa, na hawezi kumchukua kila mtu. Sawa? Kwa hiyo wengine wanabakia. Lakini wale wanaobakia, serikali tunajua kwamba tuna tatizo la ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo tunajipanga kuhakikisha vijana wetu wana shughuli za kuwashughulisha. Kwa hiyo haya ya ajira ni mtihani mkubwa kidogo, lakini tunaufanyia kazi. Lakini kwa haya ya hili lililotokea, serikali tunakwenda kujipanga, na si muda mrefu tutapata ufumbuzi wa nini cha kufanya ili mrudie maisha yenu yale ambayo mlikuwa mnaishi kabla. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo turuhusuni twende tukajipange vyema, tukaone jinsi ya kuwahudumia ili mrudi kwenye maisha yenu yale yale. Mkiwa hapa, najua hapa ni shida na watoto na nini, hapa sio nyumbani, lakini angalau mmepata pa kujihifadhi. Kwa hiyo hatutarajii hata sisi kwamba mtaendelea kukaa hapa kwa muda mrefu. Hapana, tunajipanga mtoke mkaendelee na maisha kama mlivyokuwa mkiendelea. Tunajua mambo ni magumu, mazito, tumepoteza watu, lakini ndo mambo ya Mungu. Ni kupokea mtihani na kushukuru, si ndio? Haya, nawashukuru sana.